Mapenzi yetu yamezimika, manyanya naumia sana, kama nyota angani. Dunia msimu wa pili mapema rasmi tarehe 20 Februari majira ya jioni itaanza kuruka. Sasa na imani kubwa una hamu ya kuweza kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili, kwamba movie hiyo itakuwaje, ni yapi na yapi. Rasmi zimechukua takriban siku nyingi kidogo kuweza kuiandaa, na hii yote ni kwa sababu ilihitajika viweze kuandaliwa vipande vingi sana ili kusudi watazamaji wasiweze kuwa na kuchoka, yani movie hii iweze kurushwa mapema kila baada ya, yani mapema kabisa, ni bandua, kwa sababu hadi hivi sasa zaidi ya vipande 4 tayari vimeshakwisha kushutiwa. Sasa je, una hamu tamthilia hii iwe inarushwa kuanzia siku ngapi? Kwamba iwe inarushwa kila baada ya siku moja, kila baada ya siku 2, kila baada ya siku 3? Ni yapi maoni yako hususa kwa sasa ambapo tamthilia hii inakwenda kusimamisha nchi nzima kutokana na namna ambavyo Afrika na Mashariki pote kwa ujumla tamthilia hii inakwenda kusimamisha, kwa sababu msimu huu wa pili umekuwa ni wa kitofauti zaidi, na nitakufahamisha. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Night, na kupitia hapa na kukumbusha wapi tulipoishia kusudi mapema itakaposhuka usiweze kuhangaika kabisa, uweze kuwa na mwanga wa kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Ni tarehe 20 majira ya jioni mapema kabisa itarushwa kupitia channel ya Baba Asma, lakini sisi hapa Bongo Movie Network tutakufahamisha na kukupa updates juu ya vile vitu ambavyo vinavyoendelea nyuma ya pazia. Sasa kwanza kabisa kutakuwa kuna vitu vya surprise kidogo ambavyo ni vya tofauti kutokana na story hii kuwa ya kitofauti zaidi, lakini pia kutakuwa kuna namna fulani hivi ambayo sio kama ilivyozoelewa, hasa kwa pande nzima ya waigizaji. Tukumbuka kabisa kuna waigizaji ambao hawatakuwepo, kwa mfano Matilda, tunafahamu kabisa vitu ambavyo ni nyuma ya pazia vilivyofahamika, vilivyotokea. Basi hilo ni moja kati ya swala ambalo pia limejitokeza, kwa hivyo Matilda hatakuwepo. Sasa kitu kingine ni kwamba na wengine sitawataja hapa ili kusudi kuweza kuvurugia mudi kabisa, baadhi ya waigizaji pia hawatakuwepo. Sasa tukiachana hayo, ni kwamba tulipoishia katika hatua iliyopita, yani story nzima ya ile iliyopita ni kuhusiana na Mr. Moody kutoroka, lakini pia Debola ambaye alikuwa mpenzi wa Moody, ambaye ni mwanafunzi aliyepewa ujauzito, kuwapeleka wazazi wake hadi pale nyumbani kwa Moody, na wazazi wake wakashangaa sana kwamba hapa vipi. Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya upande mzima wa Kathy, ambaye pia tayari alikuwa ameshakwisha kusuka mipango, na yote kwa yote ni kwamba alikuwa ameshakwisha kuachana na yule dokta, yani kumvujishia video zake. Tayari zilikuwa zishakwisha kuvuja video zake, na rasmi ilikuwa ni hali ambayo inaweza kumpelekea dokta aweze kunywa dawa na kuweza kujiua, ajidonge vidonge. Alijidonga vidonge ambavyo vilisababishia madhara kwake. Lakini pia tukufahamu kwamba Mdeme ni kipi kilichomkuta, kwa sababu Mdeme kipi kilichotokea, kwa sababu tayari alikuwa ameshakwisha kuachana na huyo ambaye ni Aileen. Sasa kwa leo anakwenda kujiri ni kwamba Mdeme anakwenda kuwa kichaa kutokana na hali ya maisha anakwenda kujiri, anakwenda kujikuta ni kichaa. Lakini pia hali nyingine ni upande mzima wa Aliwati ni Kavumba atafanikiwa kuweza kuchomoa, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa ni mazito. Sasa lakini kabla mwisho yote ni kwamba hii story itakuwa ni kitofauti zaidi, tofauti na ile story ya mwanzoni. Hii story kidogo itakuwa ni kama vile kuna namna ambavyo inataka kuegemea kivingine zaidi tofauti na mwanzo, na ili hali tunafahamu kabisa kwamba msimu wa kwanza umeisha, hatujajua issue ya Cindy ilikuwaje na vitu gani, lakini katika msimu wa pili imekuja kitofauti zaidi, ambapo utapata nafasi kuweza kufahamu yapi ambayo yaliyomkuta Cindy ya kiulaini na kiuzuri zaidi, lakini pia tutapata kufahamu mwafaka wa mambo mengi sana, na imani kubwa na hamu ya kuweza kuipata na kuweza kuona ni kipi ambacho kilichojili. Basi dondosha maoni yako hapo chini, tueleze hamu yako hasa kwa upande wako binafsi. Je, una hamu ipi? Kuna wengine ambao wana hamu ya kuweza kuona kwamba je, kafanyeje Baba Asma katika msimu wa pili. Lakini Baba Asma anakwenda kutoa fundisho kwa wale wote ambao wanaogopa kutoa misimu ya pili, aidha wataharibu kazi. Basi anakwenda kutoa fundisho. Kuna movie nyingi ambazo kwa sasa zinakwenda kuwa msimu wa pili. Tumeweza kuona kwa baadhi ya mastaa wakubwa ambao wanaigiza kama Cravevo ameweza kuileta movie ya Big Boss msimu wa pili na inafanya vizuri. Kwa hivyo Baba Asma pia kaona aweza kuhakikisha analeta msimu wa pili. Lakini pia kwa upande mzima wa Kevin Donta pia miongoni mwa watu ambao pia aliona vyema aweze kuleta msimu wa pili. Kwa hivyo mambo ni moto kweli, na imani kubwa una hamu kabisa ya kuweza kufahamu kupata kile ambacho kinachojili.
Kwa hivyo hapa nilikuwa nimekuita hapo tuweze kufahamishana haya, lakini pia kukumbusha juu ya yale ambayo yaliyojiri katika hatua iliyopita. Japokuwa katika huu msimu wa pili kuna mastaa watakuwepo kama Matrida bana, masuala yake ya ndio vile lilivyotokea. Kama ulitazama, sitataka nilizungumzia hapa kwa sababu ni issue ambayo ni sensitive sana nilizungumzia, kwa sababu tayari kwa shafika polisi na nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa ni balaa. Sasa niape maoni yako hasa kwa sasa kwamba je, wakati unaisubiria dunia msimu wa pili ambao rasmi tarehe 20 majira ya jioni pale Februari 2026 basi unakwenda kuruka. Kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unaona kwamba kitakuwa kizuri? Lakini kama nilivyokujuza ni kwamba tamthilia hii inakwenda kuwa kitofauti kabisa na inakwenda kuanza vizuri kabisa kiasi kwamba utakuwa na hamu ya kuweza kuifahamu, kuiona na kuweza kuenjoy pale pindi ambapo utapata nafasi ya kuweza kuiona. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha namba za sasa. Lakini pia hapa watu wanazungumza uchambuzi mwingi sana. Kama ni mwanafamilia na imani kubwa unaelewa ni kipi hasa ambacho wanakizungumzia hapa, huwa tunazungumzia uchambuzi. Na hii ilikuwa ni video ambayo nimepanga kuweza kufanya uchambuzi hasa kwa matukio yaliyopita, lakini pia kukupa updates juu ya kile kinachoendelea. Ambapo matukio yaliyopita ni kwamba kwa conclusion, yani kufanya finalization, episode ya mwisho kabisa ilikuwa ni Debora aliwapeleka pale kwa Mudi na wakashangaa sana kuona mazingira yale. Alimpeleka mama yake ambaye alishangaa sana kutokana na hali halisi kwamba je, kafuata nini hapo ili hali hamna pesa. Unajua jamii zetu za Kiafrika zimeaminishwa kwamba wasichana lazima wawaze pesa kwanza, hawawazi mapenzi. Kwa hivyo kicho mshangaza sana mama yake kwamba kakosa nini? Kule kwao kuna maisha mazuri, lakini hapa je, kakosa nini? Hicho ndicho ambacho kilichomshangaza mama yake na kupelekea aweze kuona kwamba hii ni balaa. Lakini je, watafanya jukumu gani? Lazima watamsaka, lakini mwisho wa siku Mudi itabidi aweze kuona namna gani ya kuweza kurejea kusudi story iweze kuwa fresh kabisa. Sasa issue nyingine ni kwamba ambayo ilikuwa pale ni issue nzima ya namna ambavyo hasa kwa pande mzima wa jinsi ambavyo kama ulivyoona kwa pande mzima wa dokta aliweza kupata message ya iliyokuwa kimwambia kwamba hatari, umedhalilika vibaya sana. Hizi video zako za ngono zimesambaa sana, zinakuharibia kaka. Hiyo ni moja kati ya message aliyopata. Sasa kipindi hicho katika msimu wa pili ni msimu ambao pia Kathy anakwenda kupata maumivu mazito sana, kwa sababu kawatesa sana msimu wa kwanza, ila sasa anakwenda kupata maumivu. Basi niseme sina ziada, ni kutakia la kila la heri katika kutazama episode mpya ambayo inarushwa rasmi mapema tarehe 20 leo 2025 Februari. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video does not aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowances made for fair use for purposes such as criticism, commenting, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use takes balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Dunia
Dunia msimu wa pili mapema rasmi tarehe 20 Februari majira ya jioni itaanza kuruka. Sasa na imani kubwa una hamu ya kuweza kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili kwamba movie hiyo itakuwaje, ni yapi na yapi. Rasmi zimechukua takriban siku nyingi kidogo kuweza kuiandaa, na hii yote ni kwa sababu ilihitajika viweze kuandaliwa vipande vingi sana ili kusudi watazamaji wasiweze kuwa na kuchoka, yani movie hii iweze kurushwa mapema kila baada ya, yani mapema kabisa, ni bandua, kwa sababu hadi sasa zaidi ya vipande 4 tayari vimeshakwisha kushutiwa. Sasa je, una hamu tamthilia hii iwe inarushwa kuanzia siku ngapi? Kwamba iwe inarushwa kila baada ya siku moja, kila baada ya siku 2, kila baada ya siku 3? Ni yapi maoni yako hususan kwa sasa ambapo tamthilia hii inakwenda kusimamisha nchi nzima kutokana na namna ambavyo Afrika na Mashariki pote kwa ujumla tamthilia hii inakwenda kusimamisha, kwa sababu msimu huu wa pili umekuwa ni wa kitofauti zaidi na nitakufahamisha. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na kupitia hapa na kukumbusha watu tulipoishia kusudi mapema itakaposhuka usiweze kuhangaika kabisa, uweze kuwa na mwanga wa kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Ni tarehe 20 majira ya jioni mapema kabisa itarushwa kupitia channel ya Baba Asma, lakini sisi hapa Bongo Movie Network tutakufahamisha na kukupa address juu ya vile vitu ambavyo vinavyoendelea nyuma ya pazia. Sasa kwanza kabisa kutakuwa kuna vitu vya surprise kidogo ambavyo ni tofauti kutokana na story hii kuwa ya kitofauti zaidi, lakini pia kutakuwa kuna namna fulani hivi ambayo sio kama ilivyozoelewa, hasa kwa pande nzima ya waigizaji. Tukumbuka kabisa kuna waigizaji ambao hawatakuwepo, kwa mfano Matilda, tunafahamu kabisa vitu ambavyo ni nyuma ya pazia vilivyofahamika vilivyotokea. Basi hilo ni moja kati ya swala ambalo pia limejitokeza, kwa hivyo Matilda hatakuwepo. Sasa kitu kingine ni kwamba na wengine sitawataja hapa ili kusudi kuweza kuvurugia mudi kabisa, baadhi ya waigizaji pia hawatakuwepo. Sasa tukiachana hayo ni kwamba tulipoishia katika hatua iliyopita, yani story nzima ya ile iliyopita ni kuhusiana na Mr. Moody kutoroka, lakini pia Debola ambaye alikuwa mpenzi wa Moody ambaye ni mwanafunzi aliyepewa ujauzito kuwapeleka wazazi wake hadi pale nyumbani kwa Moody, na wazazi wake wakaanashangaa sana kwamba hapa vipi. Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya upande mzima wa Kath ambaye pia tayari alikuwa ameshakwisha kusuka mipango, na yote kwa yote ni kwamba alikuwa ameshakwisha kuachana na yule dokta, yani kumvujishia video zake. Tayari zilikuwa zishakwisha kuvuja video zake, na rasmi ilikuwa ni hali ambayo imeweza kumpelekea dokta aweze kunywa dawa na kuweza kujiua, ajidonge vidonge ambavyo vilisababishia madhara kwake. Lakini pia tukufahamu kwamba Mdeme ni kipi kilichomkuta, kwa sababu Mdeme kipi kilichotokea, kwa sababu tayari alikuwa ameshaachana na alikuwa ameshakwisha kuachana na huyo ambaye ni Aileen. Sasa kwa leo nakwenda kujuni kwamba Mdeme anakwenda kuwa kichaa kutokana na hali ya maisha anakwenda kujiri, anakwenda kujikuta ni kichaa. Lakini pia hali nyingine ni upande mzima wa Aliwati ni Kavumba atafanikiwa kuweza kuchomoa, lakini mwisho wa siku mambo yatakuwa ni mazito. Sasa lakini kabla mwisho yote ni kwamba hii story itakuwa ni kitofauti zaidi, tofauti na ile story ya mwanzoni. Hii story kidogo itakuwa ni kama vile kuna namna ambavyo inataka kuegemea kivingine zaidi tofauti na mwanzo, na ili hali tunafahamu kabisa kwamba msimu wa kwanza umeisha, hatujajua issue ya Cindy ilikuwaje na vitu gani, lakini katika msimu wa pili imekuja kitofauti zaidi, ambapo utapata nafasi ya kuweza kufahamu yapi ambayo yaliyomkuta Cindy ya kiulaini na kiuzuri zaidi, lakini pia tutapata kufahamu mwafaka wa mambo mengi sana. Na imani kubwa na hamu ya kuweza kuipata na kuweza kuona ni kipi ambacho kingine. Basi dondosha maoni yako hapo chini, tueleze hamu yako hasa kwa upande wako binafsi. Je, una hamu ipi? Kuna wengine ambao wana hamu ya kuweza kuona kwamba je, kafanyeje Baba Asma katika huu msimu wa pili. Lakini Baba Asma anakwenda kutoa mafundisho kwa wale wote ambao wanaogopa kutoa misimu ya pili ili wataharibu kazi. Basi anakwenda kutoa fundisho. Kuna movie nyingi ambazo kwa sasa zinakwenda kuwa msimu wa pili. Tumeweza kuona kwa baadhi ya mastaa wakubwa ambao wanaigiza kama Cravevo ameweza kuileta movie ya Big Boss msimu wa pili na inafanya vizuri. Kwa hivyo Baba Asma pia kaona aweze kuhakikisha analeta msimu wa pili. Lakini pia kwa upande mzima wa Kevin Donta pia ni miongoni mwa watu ambao pia aliona vyema aweze kuleta msimu wa pili. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli, na imani kubwa una hamu kabisa ya kuweza kufahamu kupata kile ambacho kinachojiri. Kwa hivyo hapa nilikuwa nimekuita hapo tuweze kufahamishana haya, lakini pia kukumbusha juu ya yale ambayo yaliyojiri katika hatua iliyopita. Japokuwa katika huu msimu wa pili kuna mastaa watakuwepo kama Matilda bana, masuala yake ya
ndio vile lilivyotokea. Kama ulitazama, sitataka nizungumzie hapa kwa sababu ni issue ambayo ni sensitive sana nizungumzia, kwa sababu tayari kwa shafika polisi nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kidogo inakuwa ni balaa. Sasa ni yapi maoni yako hasa kwa sasa, kwamba je, wakati huu unaisubiria dunia msimu wa pili ambao rasmi tarehe 20 majira ya jioni pale Februari 2026 basi inakwenda kuruka? Kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unaona kwamba kitakuwa kizuri? Lakini kama nilivyokujuza ni kwamba tamthilia hii inakwenda kuwa kitofauti kabisa na inakwenda kuanza vizuri kabisa, kiasi kwamba utakuwa na hamu ya kuweza kuifahamu, kuiona na kuweza kuenjoy pale pindi ambapo utapata nafasi ya kuweza kuiona. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha na bonyeza neno sasa. Lakini pia hapa watu wanazungumza uchambuzi mwingi sana. Kama ni mwanafamilia na imani kubwa unaelewa ni kipi hasa ambacho wanakizungumzia hapa, tunazungumzia uchambuzi. Na hii ilikuwa ni video ambayo nimepanga kuweza kufanya uchambuzi hasa kwa matukio yaliyopita, lakini pia kukupa updates juu ya kile kinachoendelea. Baba, matukio yaliyopita ni kwamba kwa conclusion, yani kufanya finalization, episode ya mwisho kabisa ilikuwa ni Debora aliwapeleka pale komuni na wakashangaa sana kuona mazingira yale. Peleka mama yake ambaye alishangaa sana kutokana na hali halisi kwamba je, kafuata nini hapo ili hali hamna pesa. Unajua jamii zetu za Kiafrika zimeaminishwa kwamba wasichana lazima wawaze pesa kwanza, hawawazi mapenzi. Kwa hivyo kilichomshangaza sana mama yake kwamba kakosa nini? Kule kwao kuna maisha mazuri, lakini hapa je, kakosa nini? Hicho ndicho ambacho kilichomshangaza mama yake na kupelekea aweze kuona kwamba hii ni balaa. Lakini je, watafanya jukumu gani? Lazima watamsaka, lakini mwisho wa siku Mudi itabidi aweze kuona namna gani ya kuweza kurejea kusudi story iweze kuwa fresh kabisa. Sasa issue nyingine ni kwamba ambayo ilikuwa pale ni issue nzima ya namna ambavyo hasa kwa upande mzima wa jinsi ambavyo kama ulivyoona kwa upande mzima wa dokta aliweza kupata message ya iliyokuwa kimwambia kwamba hatari, umedhalilika vibaya sana. Hizi video zako za ngono zimesambaa sana, zinakuharibia kaka. Hiyo ni moja kati ya message aliyopata. Sasa kipindi hichi katika msimu wa pili ni msimu ambao pia Kathy anakwenda kupata maumivu mazito sana, kwa sababu kawatesa sana msimu wa kwanza, na sasa anakwenda kupata maumivu. Basi niseme sina ziada, ni kutakia kila la heri katika kutazama episode mpya ambayo inarushwa rasmi mapema tarehe 20 leo 2025 Februari. Asante. Dunia msimu wa pili mapema rasmi tarehe 20 Februari majira ya jioni itaanza kuruka. Sasa na imani kubwa una hamu ya kuweza kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kujili, kwamba movie hiyo itakuwaje, ni yapi na yapi. Rasmi zimechukua takriban siku nyingi kidogo kuweza kuiandaa, na hii yote ni kwa sababu ilihitajika viweze kuandaliwa vipande vingi sana ili kusudi watazamaji wasiweze kuwa na kuchoka. Yani movie hii iweze kurushwa mapema kila baada ya, yani mapema kabisa ni bandua, kwa sababu hadi sasa zaidi ya vipande 4 tayari vimeshakwisha kushutiwa. Sasa je, una hamu tamthilia hii iwe inarushwa kuanzia siku ngapi? Kwamba iwe inarushwa kila baada ya siku moja, kila baada ya siku 2, kila baada ya siku 3? Ni yapi maoni yako hususa kwa sasa ambapo tamthilia hii inakwenda kusimamisha nchi nzima kutokana na namna ambavyo Afrika na Mashariki pote kwa ujumla tamthilia hii inakwenda kusimamisha, kwa sababu msimu huu wa pili umekuwa ni wa kitofauti zaidi na nitakufahamisha. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na kupitia hapa nitakukumbusha wapi tulipoishia kusudi mapema itakaposhuka usiweze kuhangaika kabisa, uweze kuwa na mwanga wa kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kujili. Ni tarehe 20 majira ya jioni mapema kabisa itarushwa kupitia channel ya Baba Asma, lakini sisi hapa Bongo Movie Network tutakufahamisha na kukupa updates juu ya vile vitu ambavyo vinavyoendelea nyuma ya pazia. Sasa kwanza kabisa kutakuwa kuna vitu vya surprise kidogo ambavyo ni tofauti kutokana na story hii kuwa ya kitofauti zaidi, lakini pia kutakuwa kuna namna fulani hivi ambayo sio kama ilivyozoelewa, hasa kwa pande nzima ya waigizaji. Tukumbuka kabisa kuna waigizaji ambao hawatakuwepo. Kwa mfano Matilda, tunafahamu kabisa vitu ambavyo ni nyuma ya pazia vilivyofahamika vilivyotokea. Basi hilo ni moja kati ya swala ambalo pia limejitokeza. Kwa hivyo Matilda hatakuwepo. Sasa kitu kingine ni kwamba na wengine sitawataja hapa ili kusudi kuweza kuvurugia mudi kabisa, baadhi ya waigizaji pia hawatakuwepo. Sasa tukiachana hayo ni kwamba tulipoishia katika hatua iliyopita, yani story nzima ya ile iliyopita ni kuhusiana na Mr. Mudi kutoroka, lakini pia Debora ambaye alikuwa mpenzi wa Mudi ambaye ni mwanafunzi aliyepewa ujauzito kuwapeleka wazazi wake hadi pale nyumbani kwa Mudi, na wazazi wake wakashangaa sana kwamba hapa vipi. Lakini pia issue nyingine ilikuwa ni ya upande mzima wa Kathy ambaye pia kale alikuwa ameshakwisha kusuka mipango na yote. Kwa hiyo ni kwamba
alikuwa ameshakwisha kuachana na yule dokta.